Msanii wa muziki kutokea nchini Kenya, BN, wa kundi la Sauti Sol, kwa mara nyingine tena ameibuka na kauli yenye utata kuhusu maisha yake na mkewe, mtangazaji Chiki. BN amesema licha ya mkewe kuwa meneja wake, wanaposafiri kwa ajili ya show, kila mmoja hulala chumba chake. Na nukuu hapa alichokizungumza: katika ndoa yetu kuna mipaka pia. Kwa mfano, kama nimeitwa mahali niko na show na kaa kwa chumba cha hotel mimi peke yangu, huwa sitaki hata muziki hapo ndani. Nataka tu kukaa peke yangu, nijisikilize na kujitathmini kuhusu jinsi nitakavyoifanya hiyo show, alisema BN. Nikiendelea kunukuu anasema kwamba, kwa hiyo kama unaniita kama agent ama promoter, huwezi kunitengea chumba kimoja mimi na mke wangu. Sitaki kulala na yeye kitanda kimoja hiyo siku. Nataka kuenda kujisikiliza, alisema BN. Alifafanua kwamba wakienda kwa show na mke wake, mambo ya uchumba yanabaki nyumbani na kule wanaenda kama msanii na meneja wake, na kwa hiyo kuna umuhimu wa kila mmoja kutengewa chumba chake binafsi mbali na mwingine.